ni wimbo wa taifa pale tukijiandaa. By the end of this tournament, kuna vijana hapa ndani watakuwa wamechukuliwa wamepelekwa kwa team kadha kadha. Hata tayari kuna teams zenye zimenipigia from Nakuru, zinatafuta goalkeepers, zinatafuta defender, zinatafuta wale players. So kwa hii tournament sasa wako hapa kuna akili na kufuatilia mpaka mwisho vijana wenye wanaweza chukuliwa. Sasa ninaambia vijana ya kwamba cheza kwa bidii. Usicheze sababu unataka kucheza. Cheza watu kuna wenye wanakuona. Na hiyo ukichukuliwa ni kama kazi, unaenda kazi. So vijana wengi wajitokeze na matimu mingi jitokeze na wacheze kwa bidii. Mostly football. Nimefurahi sana mheshimiwa mimi huwa namuita mheshimiwa Evans. Kutoka all the way sehemu ameunganisha sehemu kama tatu zenye zinakutana town. Mostly sisi ndio tuko affected na hii mambo na drugs. So tunaomba kwamba aendelee na hiyo moyo. Kila mwaka tutakuwa tunakuwa na tournament yake ya kuleta vijana pamoja, tunaongelea kuhusu drugs all the time. Ukiangalia kwa hii uwanja, watu wenye labda wangekuwa mahali huko chini kwa pombe, kwa mabangi, kwa madawa kila aina, wote wamekuja kukua hapa. Idleness imekuwa ni hapa kucheza mpira, kila mtu amesahau kila kitu. We are here, as you can see, tunapambana na vijana yetu hapa, kuna mambo za sports, tunawaleta pamoja ili waepuke mambo za miadarati, kama madawa za kulevya, bangi, pombe. That's why tumechukua initiative kama hii.